Karibu sana kwa channel. Leo tunazungumzia kitabu cha Think and Grow Rich kilichoandikwa na Napoleon Hill. Leo tutazungumzia masuala muhimu ambayo yanaangaziwa. Kumbuka kuna 10 principles za kutumiwa ili uweze kuwa tajiri. Lakini kitabu chenyewe kina kusudi moja dhahiri. Au tuseme lengo moja ambalo ni thoughts become things. Yaani fikra unazokuwa nazo zinakuwa vitu. Yaani kwanza lazima ufikirie kitu, ndio kitu kile ambacho umekifikiria usho uweze kukipata. Kwa hivyo mwanzo vitu vyote kwanza ni fikra. Lazima kichipuke kwenye mawazo. Hapo hapo nilipo nasema kwa Kiingereza the only limitation is that which one set up in one's mind. Yaani kizuizi ambacho unapata ndio usiweze kuwa tajiri ni kile ambacho umejiwekea pale kwenye akili yako. Hivyo ndio maana unaambiwa fikra zako ni muhimu sana kwa sababu hizo zinafanya usipate kile ambacho unataka. Kwa principle ya kwanza ambayo wanazungumzia ni desire. Yaani ili upate kuwa tajiri au upate utajiri mwingi lazima kwanza utake. Niwe na ile tamaa. Na si tamaa tu, wanasema uwe na tamaa nyingi sana ambayo inakuchoma moyoni. Yaani wanaita burning desire. Kwa hiyo wanasema ongeza moto wa desire yako ya kile unataka. Hivyo hapa wanakuwa na hatua kadhaa namna za kupata kitu chochote ambacho unataka. Yaani unaziita hatua ambazo unapaswa kuchukua ili kuwa na ile burning desire ndio mwisho upate kile unataka. Kwa hivyo kwanza wanasema have a definite desire. Yaani unakuwa na lengo moja dhahiri, yaani kusudi moja dhahiri. Yaani unatafuta ni kitu kipi kimoja tu unachotaka. Kazi fulani ambayo unataka. Pesa ngapi unataka? Yaani hapa lazima ujue ni nini kwanza unataka na lazima kiwe kimoja tu. Hili kama ni pesa unataka lazima ujue ni kiasi gani. Unataka 500,000? Unataka 6,000,000? Lazima ujue kiwango taslim ni ngapi. Sema ni kazi fulani ambayo unataka lazima ujue ni kazi gani haswa. Ni wasibu? Ni usunara? Kazi lazima pale ujue ni nini unataka swala unakitaja. Tatu, lazima ujue unataka kuacha kufanya nini ili upate kile unataka. Sio pale mwanzo wakati ulikuwa na ile definite goal yako, labda ulitaka kuwa kupunguza zile kilo zako. Kwa lazima kama kuna kitu unaacha, lazima kwanza uache kula vitu vyenye sukari nyingi. Kuna watu siku hizi ambao wanapenda kufanya ile mambo ya intermittent fasting. Wewe unaacha kula zaidi ya masaa 16 kulingana na mwili wako. Yaani lazima kuna kitu ambacho utakiacha ndio uweze kupata kile unataka. Kama tuseme unataka kupata pesa mwishoni tuseme wa mwaka tuseme 1,000,000. Hata hizo ni kidogo, tuseme tu hata 10,000,000. Lazima kwanza uamue kwanza utaacha kulala sana. Lazima uache usingizi ndio muda huo utumie kufanya ile kazi ambayo itakuletea mtaji. Au wakati huu ndio muda huo ndio utasoma kuhusu masuala yale ambayo unataka kufanya ndio upate kile unataka. Ni lazima ujue siku mahususi unayotaka kupata kile unataka. Baada ya miezi 6, kwa hivyo itakuwa tarehe ngapi? Lazima uandike tarehe pale. Je, ni mwishoni mwa mwaka tarehe 31 iandike pale. Baada ya miezi 4, tuseme Aprili 30, andika pale. Na 5, unapanga namna kuchukua hatua zako ili kupata kile unataka. Yaani lazima uwe na plan jinsi ambavyo utapata kile ambacho unataka. Kwa hivyo unaandika statement yako hivi kwa mfano, itakuwa napokea pato la shilingi 500,000 tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2030. Na nitatoa huduma ya ususi au kufunza Kiswahili au kufanya biashara ya rejareja ili kupata pato hili. Umeandika ile statement hivyo, statement hii utaiandika chini mahali kwenye karatasi. Utakuwa unaisoma mara mbili siku. Utakuwa unaisoma tu mara moja tu kishamka, jambo la kwanza unaisoma. Unaisoma mwisho kabisa kabla lala. Kabla tu hujalala unaisoma. Ukiamka asubuhi jambo la kwanza unaisoma. Wakati unaisoma lazima uvisualize. Lazima ujione pale unapata zile pesa vizuri. Lazima picha ije kwenye akili yako. Lazima upate ile taswira pale kwenye akili yako. Na hii repetition, yani kurudia rudia unasoma hii statement yako ndio inajenga hisia za imani katika kile unataka, yani faith. Faith ndio principle ya pili ambayo inazungumziwa katika kitabu kile cha Think and Grow Rich.
ulipofanya kurudia vizuri kule kuwa na imani, na tumesema unakujenga kwa kurudia rudia ile statement yako. Hivyo hisia za imani katika kile unataka kwa utakipata zinakuja pale unapoacha kuogopa watu. Yaani unaogopa kuchekwa au kukosolewa na watu, yaani kuonekana wewe ni mjinga kwa sababu unataka jambo ambalo ni kubwa au unataka jambo ambalo wao hawajui wajei lifanya. Yaani unakuwa na imani hivi kwamba hata mtu akikriticize unaendelea tu utafuta jambo hilo siku nenda siku rudi. Unasema utakuwa tajiri na 1,000,000 na milioni 10 utazipata. Hata watu wakikwambia oh, watu kama wewe waweza kupata hizi kwa sababu sasa unapata mtaji usema 100,000. Ugupi chochote wewe, na maana kuna una imani. Na pia ndao imani inakuja kama utakuwa obsessed na kile unataka. Yaani obsessed ni kule umejituma ndani, unakifikiria kila wakati. Yaani mawazo yako yote kile unafanya kinahusu lile jambo lako moja ambalo unataka. Sisi unataka kuwa mwanamuziki. Wakati unajaribu kuimba, kama uko pale tuseme unauga unajaribu kuimba, tuseme unashughulika mahali popote, unafanya ile mazoezi ya sauti. Ukiwa tu tuseme unapitia picha kwenye mtandao, unachunguza jinsi watu wanatoa sauti inayofaa, vile unajaribu hata kuhudhuria mafunzo kuhusu uimbaji, unasikiza hata watu wengine walifanya nini ndio wakaanza, wako watu tuseme na pesa walifanya nini. Yani become obsessed with what you want. Yani ruhusu fikra zako kujituma katika kile unataka. Principle ya tatu ni auto suggestion. Ni auto suggestion ni kugundua kitu mara moja bila kufikiri, yani kinakuja tu kwenye akili mara moja. Yani ruhusu fikra kujengeka, fikra za kile unataka. Sasa kumbuka, kama ulikuwa na ile burning desire kisha ukawa na ile imani, fikra za kile unataka zitakuwa zinakuja pamoja. Yani utakuwa unaziruhusu sababu umeshajiingiza katika jambo lile unataka. Yaani umesema nataka 1,000,000 na kuja kwa sababu kila wakati umejituma. Ndio maana nimesema lazima fikra zako zihusu kufanikiwa kwako. Zihusu mambo ya kufanikiwa katika lile jambo unafanya. Pia hakikisha unakaa sehemu zinazohakikishia unaelekea kwenye mafanikio. Yaani environment ambayo unakaa ni watu ambao wanazungumzia kutimia kwa mambo yao. Ni si wale watu ambao wanaketi mahali wanaanza kusema oh, serikali, watu kuna wizi katika serikali, watu hawawezi fanya biashara, ama wanasema tunauliwa, ama wanasema watu wapate vitu kwa sababu ya bidii, wanapata tu kwa sababu ya bahati, wacha nifanye mambo ya bahati. Nasibu hapana. Sema ukishe sehemu watu unakaa na watu ambao wanakujenga, yani watu ambao fikra zao ni za kujengeka. Sasa hata wewe ukiwa pale unaanza kufikiria kuhusu ile jambo lako ndio linakuja kwenye akili za kutusajili mara moja. Hata wewe mwenyewe ukikuzungumzia yale mambo yao, hata wewe mwenyewe utaona lile jambo lako zaidi. Unapata jawabu ya kuhusu jambo lako. Hata kumbuka hata katika auto suggestion ni pale ambapo unasikiza hata mambo ambayo unasikiza kutoka kwenye redio, televisheni kuhusu bidii, kuhusu jambo lile unataka. Sasa ile auto suggestion ikuja, yani hata akili yako utapata yale mawazo yanakuja kuhusu kile unataka. Nne, principle yenyewe ni specialized knowledge. Na hapa Napoleon Hill anazungumzia kwa elimu peke yake iwezi kusaidia, lakini elimu ikitumiwa inakuwa nguvu. Yaani anasema kuwa aina mbili za elimu, yani na two kinds of knowledge, na general knowledge na specialized. Anasema general knowledge ni ile inatumika kidogo sana kupata utajiri, ama sivyo hata itumiki kabisa. Yaani general knowledge ni ile kila mtu anapata kwenye school, unakwenda chichea, unakwenda shule ya msingi, unakwenda secondary. Kila mtu anafanya hivyo. Elimu hiyo unaweza kujikatumika kidogo sana kupata utajiri, ama isitumike kabisa katika kupata ule utajiri. Ndio maana nikakupa ile mfano wa ile unapata shuleni. Alafu pili ndio akasema kuna ile specialized knowledge inahusu purpose yako. Inahusu yani purpose yako business or profession ambayo unahusika nayo. Hii ni pale ambapo unakuwa gwiji katika swala moja ambalo linahusika na kile unataka au umeambiwa nini katika maisha haya. Yaani anasema elimu lazima ipangwe kuelekea definite purpose. Yaani lazima ile elimu umepata lazima iwe inaelekezwa katika kile kitu ambacho unataka. Ndio maana unaona watu wengine katika wakianza kufanya kazi wanarudi shuleni kusoma. Unajua kusoma sasa wasomee yale mambo sasa ambayo wanafanya kazi kuyahusu, na hiyo ndio elimu ambayo ni muhimu kwa sababu sasa lazima utaitumia. Na tunatahadharishwa kutokamilisha kusoma. Lazima
ni vibaya sana kuacha kusoma unapomaliza masomo. Unapaswa kuendelea kusoma hata baada ya kuhitimu shule. Tano, nazungumzia kuhusu imagination. Yaani hapa ni pale mwanzo nilisema unaweza kuunda chochote unachofikiria. Kumbuka nilisema fikra ndizo zinakuwa vitu ambavyo unataka. Yaani unafikiria kuhusu kitu ndio uweze kukipa uhai. Kama unajenga nyumba kwanza, unafikiria jinsi unataka iwe ndio sasa inachorwa hivyo kulingana na mawazo yako, ndio sasa inajengwa. Kwa hivyo hapa katika imagination, yaani fikra zako zisiwe za mambo yaliyotokea awali mabaya au experiences zako za kutamausha. Ni thinking about your failures. Wana fikra za ubunifu, yani ile creative imagination. Sita ni organized planning. Yani kule kupanga mambo yako, yani hivi kwamba unafanya vitu kidogo kidogo kila siku hadi mambo hayo yote ndio yanachangia katika kile unataka. Ni utakuwa mpango hivi kwamba kila siku unasema unachukua hatua moja moja kuhusu ile jambo unatenda ndio mwisho jambo hili liwe kuu. Kwa yani mambo azile hatua umechukua ndogo ndogo ndio mambo yako yatimie. Tuseme lile swali nilisema la kupunguza uzani wako ni ile kila siku unasema kila siku sitakuwa nanywa kitu na sukari au nala kitu cha sukari. Unaona hivyo kidogo kidogo mpaka mwisho utapata umepungua. Unasema kila siku nitakuwa na mazoezi dakika 10 na mwisho utapata kuwa zimechangia. Unasema kila siku sitakuwa nakula kwa masaa 16. Unaona itachangia pale mwisho. Na hapo ndio tunatahadharisha usiwe procrastinator. Kwa sababu hii ndio jambo kuu linalofanya wengi kutopenda maisha yao. Yaani procrastination ni pale ambapo ufanye jambo sasa, yaani unasema nitafanya kesho. Unashinda ukisema jambo hili unasukuma kitu mbele utakifanya baadaye. Mwisho unapata hujakifanya. Yaani unapaswa kuchukua hatua sasa hivi. Yaani do it now. Yaani unasema kuwa procrastination ni giving up on yourself. Yaani ina maana kuwa kama wewe ni mtu ambaye unasema utafanya kesho na kesho wewe ifike, ni watu ambao hawafanyi yale ambao umesema watatenda ni kwa sababu wanazingatia zile opinions za watu wengine. Yaani watu wanakusema nini kuhusu wewe au watu wana mawazo gani kukuhusu? Yaani yale mambo ambayo wanakuambia kukuhusu yanakuingia. Sasa unakata tamaa unaacha kufanya. Hata kwanza mwanzo uchukui hatua yoyote. Unashindwa kusema nitafanya kesho. Lakini kwa sababu zile opinions za watu wengine unazitilia mkazo sana. Sasa ndio unaacha kufanya kuchukua hatua yoyote. Upata kile unataka unajua wewe mwenyewe unakitaka. Kupanga hatua utakazochukua kwa upesi bila kuharibu muda kisha chukua hatua mara moja. Principle ya saba ni decision. Yaani unaambiwa ufanye uamuzi peke yako. Kuwa wa kufanya uamuzi haraka lakini kubadilisha uamuzi wako polepole, na ndio watu husema tajiri ufanye. Yaani nitarudia tena, kuwa wa kufanya uamuzi haraka, make a decision fast, lakini kubadilisha uamuzi wako kuwe polepole. Yaani wanasema don't wait the time will never be right. Usigoje ukisema sasa hivi siwezi kwanza, sina uwezo, sina pesa, sina mtaji. Yaani siwezi kuanza kwa sababu economy ni mbaya, nina watoto skuli, nina watoto wadogo. Yaani unaambiwa anza tu, muda utakuwa sawa wakati wote. Hakuna wakati utakuwa sawa. Hakuna kugoja, anza tu. Nane ni persistence. Yaani hapa ni pale unaendelea na kukazana hata kama hali iko namna gani. Yaani hapa kama hali ni ngumu usiache, endelea kufanya kwa kuchukua zile hatua zako ambazo zinakufanya uwe tajiri. Ili kushindwa kunapokuja si kwa sababu ya kusiwe sababu yako ya kuacha ile unachofanya. Yaani ukihisi yani umechoka na zile hatua unachukua, ni signal unapaswa kujenga upya plans zako. Ili kwa sababu unapaswa kugeuza yale mambo unafanya, si kuacha kutafuta kile unataka. Na wanasema kuwa au Napoleon Hill anasema kushinda, yani kupata kile unataka, kuko tu hatua moja baada ya hisia za kushindwa kukuzidi au kule kutoweza kabisa. Ni hapo wanasema kuwa opportunity huwa imefichwa, huwa kumefichwa na janga fulani au kushindwa fulani. Kwa hivyo angalia opportunity au angalia ile fursa ambayo unapata katika kila jambo ambalo linakushindwa au jambo ambalo linaonekana kama ni failure. Tunamalizia sehemu hii ya persistent kwa kusema the quitter never wins and the winner never quits. Yaani unapaswa wakati wote kujibidisha kwa sababu kile unatafuta unajua ni kizuri. Tisa ni power of mastermind. Yaani hapa ni pale akili za watu zinaunganishwa pamoja kwa maelewano kuelekea lengo moja. Yaani
pale ambapo unaleta watu pamoja kwa lengo lile moja lako la kupata ufanisi au kupata utajiri. Lakini inatarajia kuwa lazima watu hawa huu unaofahamu vizuri na mawazo yao. Ili jambo hili la mastermind lifanye vizuri, lazima watu hawa wako ambao mnakuja pamoja, ambao wanakusaidia katika kupata ufanisi wako, lazima ni watu ambao mnafikiria sawa. Na ndio sasa ujue kama mnafikiria sawa, lazima ujue strengths zako ni zipi, yani nguvu zako ni zipi, na lazima pia ujue unataka nini. Ndio uwalete watu hawa katika mawazo yao kwako, yani ndio uweze kukuchangia katika kujenga kile unataka au kupata ule ufanisi unataka. Kwa hivyo hapa ni pale ambapo unachagua watu ambao tuseme watafanya kazi ile ili mpate mtaji pamoja. Tuseme katika kampuni au tuseme umeanza, si lazima kampuni iwe kubwa, iko ndogo hata watu wawili watatu, lazima muwe mnawaza pamoja. Yaani ile mnataka ni kitu kimoja. Umi alizungumzia sex transmutation. Ili zile nguvu za kujamiiana za sex zipelekwe katika kuchukua hatua. Yaani hapo ndipo tunaweza kuwa wanaume wengi wanatia bidii ili kumfurahisha mwanamke. Yaani hata ukiangalia vizuri katika masuala haya ya ndoa, mwanaume ambaye mwanamkewe anampa nguvu, yaani kila wakati anashinda akimwambia, "Oh bwanangu, utafanya hivi, unajua hayo mambo unajibidisha, hata amka, naona unaendelea vizuri." Unaona huyo mtu anakazana kabisa, hata kama bado mwanga haujaonekana. Kama utazidi kumpa motisha kila siku, utaona yule mume wakati mwingi ananawiri kabisa. Hata yule mwanamke hahitaji kufanya chochote, ile kugali maneno ya kumpa nguvu, kwa sababu huyu mwanaume anampenda sana. Yaani hata yule mwanaume anajibidisha zaidi. Hapa ndipo Napoleon anasema kuwa sex transmutation ndio chanzo au ndio mwanzo wa nishati ya ubunifu. Yaani ndio creativity inaanza kutokana na nguvu hii. 11 ni the subconscious mind. Hapa anazungumzia kuhusu mawazo mazuri na mabaya, yani positive thoughts and negative thoughts. Anasema kwa mawazo mazuri na mawazo mabaya hayawezi kuwa kwenye akili kwa wakati mmoja. Hivyo lazima uchague mawazo mazuri yawe kwenye akili yako ndio uweze kupata kile unataka. Yani hakikisha positive thoughts, zile fikra chanya, ndizo zinatawala akili yako wakati wote. Na anasema zinatokana na zile positive emotions. Yani zinatokana na hisia chanya. Hizi hisia chanya anasema ni kwa Kiingereza anasema ni desire, faith, love, sex, enthusiasm, romance and hope. Anasema kuwa lazima uwe na hizi positive emotions kila siku, kisha kuwa unazo kila siku ili zikusaidie katika kupata kile unataka katika maisha haya. Anasema zuia fikra hasi, yani zile negative thoughts. Na anasema hizi zinatokana na zile hisia hasi na anazitaja kama feelings of fear, jealousy, hatred, revenge, greed, superstition and anger. Zuia ushawishi mbaya kutoka kwa watu wengine. Yaani hawa wanaoita alibis of failure. Kama watu ambao wanaleta hizi fikra mbaya au fikra hasi ni kama wale wanasema, yaani uepuke. Yaani anasema pesa, yaani anasema money is evil. Mtu kama huyo upasi kuwa unahusiana naye kwa sababu analeta zile fikra hasi. Yaani ni pale ambapo unakuwa na excuses. Epuka visababu vya kutokuwa tajiri. Unasema sijakuwa tajiri kwa sababu nimezaliwa sehemu maskini. Hapana, hilo si swala la kusema hilo. Nimefanya hivi kwa sababu tuseme sina mtu huyo ana miguu au ana nini. Those are just alibis of failure. Watu wengine hata wanakujaza hivyo, wanakuonyesha wewe ni kama umepungukiwa. Hujapungukiwa. Hivyo zile fikra lazima uzitoe. Kwa kila siku unakuwa na desire, faith, love, mambo kama haya, yani zile hisia nzuri. 12 alizungumzia the brain. Yaani hapa anasema kuhusu, anazungumzia vibration. Yaani anasema kutoka kwenye brain au akili, yani vibrations kutoka kwenye akili moja huenda katika akili nyingine. Kama mnahusiana na watu wa karibu, zile lazima tamzungumze. Zile vibrations zinaweza kuwasiliana. Kwa mfano, umeshaona kwenye umeenda kwenye mazishi na mara moja hata yule mtu umjui, lakini unaanza hisia za kulia, hata unaweza kulia. Au mtu amekasirika na anazungumza, si wewe anakuzungumzia, anazungumzia mtu mwingine kwa hasira na ukali, na wewe pia unaanza kukasirika. It's because of the vibrations of the brain. Kwa hivyo hapa ndio unaambiwa lazima ukae kando na watu ambao akili yao inafikiria mambo ya upendo, mambo ya mazuri katika maisha ya usoni, yani hope. Watu ambao wana imani ya kupata vitu vingi, watu ambao wana bidii. Na mwisho
ni the sixth sense. Anasema lazima kwanza ushughulikizo principles zingine 12 ndio hii iweze kufanya kazi. Yaani lazima upitie kwanza hizo hatua zingine 12 ndio uweze kupata ile the sixth sense yako. Hapa ni pale hali ambapo ili kuchukua hatua kuhusu mambo yako ya utajiri. Kabla hujachukua hatua yoyote sema ni katika biashara, unakuwa na hisia pale ndani kuwa jambo hili unachukua unafanya hatua ni nzuri, au unakuwa na hisia za ndani kuwa hapana, siendi na mwelekeo huo, sipeleki pesa zangu katika kuanza swala hili. Hapana. Yaani ni hisia kutoka ndani. Yaani mtu awezi akazieleza, unazisi kule ndani. Unahisi kitu hiki ni kizuri ama ni kibaya. Ama unasema mtu huyu hawezi kuwa katika mastermind yangu, si mtu mzuri. Yaani hisia ya kwanza kale, yaani watu sema ni kama kale kasauti ka pale ndani. Nakuja mara moja tu kuhusu kile unataka na watu ambao unachagua katika biashara yako, na watu katika kupata mtaji, watu ambao unahusiana nao. Unaweza kuchagua watu ambao wanakuambia wazo hili ni nzuri, niweke mtaji hapa tutapata pesa. Unajua vizuri huyu mtu ni mzuri. Na mwingine unasikia akili na kitu kanakuambia pale ndani, hivyo ndo sixth sense. Ili kupata ile sixth sense, anasema anaweka namna za kuondoa woga. Anasema kuna aina sita za woga ambazo anazungumzia pale. Anasema kuna woga wa umaskini, kukinjiliwa yani criticism, woga wa kutokuwa na siha njema, kupoteza upendo, woga wa kuzeeka uzee, na woga wa kufa. Kwa hivyo anazungumzia namna unaweza kupingana na woga huu. Kwa hivyo tafadhali soma kitabu, tafadhali soma kitabu, alafu niandikie mawazo zaidi pale chini kwenye maoni kama nimesahau wazo lolote. Nashukuru sana unanisikiliza. Kuwa na siku njema.